Mi kwanza sasa, si kambuzi. Mm. Kambuzi tulikaangusha ipi alone. Alafu mi andiki tulikwenda ni mbamba ni mangeo. Kwanza hapo kwa time ya. Siusikia kwanza, mangoma silikuwa ndanzo. Gimindi mwani wa ndi. Silikuwa huko ipo tulikuwa tumenda wewe. Aja ni wangu. Sasa andi nimekumbuka nye duki na mbamba sana. Ya andi ni ya mangeo. So you see girls, we up a party. Cheki, akitia wenyama zape wengine onge. Wange waseme. Pia kuna points pia maybe, pia kuna stories zao. Okay, so pia nyimu kuna kijabu. Unaona mbaba venye story ilikuwa. Wewe baki hapo hivyo kijabu. Matanini na boys, unaona sasa. So mmeamua mwende nao. Hao ndio watu ambamba sana. Mtamboeka mtaki. Tuwa mzako na chozi za kutia mambi. Lakini, ningo njeha njeha. It's very shameful for you to accept that. You are guy. He must. Unataka kicheko, tena full full, siyo chiko, siyo nusu. Una enjoy, hata me too, wanyama comedy, pale YouTube, wanyama comedy.